Aya baba, nakuja saizi baba. Aya, ninao pesa yako baba. Hakuna tatizo, leo tunamaliza kuisha kabisa. Asante, asante ndugu yangu. Pesa yenyewe kwanza baba. Wewe. Nipe hela yangu. Nipe hela yangu, naangusha hela hapa, nipe hela yangu. Una hela? Hela kwangu. Ungekuwa na mtwaro kwa sababu tuzi ya change. Kama mpatia hata mtwaro mmoja hapa. Umpatie kwa tampatia. Ndio tulombe change hapo. Usinibubu. Wewe. Stop.